meli za usiku, sindivo eh? Ehe, lakini kwa sasa hivi pia ni kukumbushe tu ya kwamba tuko na mitandao yetu ya kijamii ambayo unaweza ukatucheki, ukatupa komenti yako pale, na sisi bila hiana tutaigusa komenti yako kwa sababu tunahakikisha tunakwenda sawa na wewe. Upande wangu ambaye unanisikiliza kwa sasa, mimi naitwa Fani Ulilo, njo Instagram. Ehe, wako wanangu amenifuata sana Instagram, komenti ni nyingi lakini tunaenda nao sawa. Lakini pia kuna kibati cha Uruguay pale underscore Magic FM TZ. Unaweza ukaja pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Magic FM. Ehe, Tanzania pia tukaenda sawa. Unaweza ukaja kwenye ukurasa wa Instagram wa Channel 10 Plus pia tukaenda sawa. Sindivo eh? Lakini ni wakumbushi wa shikaji zetu ambao pengine time kama hii hapa mnakuwa hampo, mpo kwenye mishemishe. Umenelewa eh? Sasa kama kuna mtu yupo kwenye mishemishe, sasa wewe cha kufanya utamwambia hivi. Akitaka kushuhudia live yale ambayo yanaendelea kwenye studio za Magic FM, au sio eh? Kwa maana kutoka kwenye kibati cha Uruguay. Basi moja kwa moja anaweza akaja kwenye YouTube channel yetu. Hapa nikiwa naizungumzia kibati Magic FM. Nenda YouTube, andika kibati Magic FM. Nenda pale, subscribe, comment, like. Utakutana na interview kibao, wasanii kibao. Ehe, vibe kama lote liko kule, utaenjoy sana. Lakini niguse kidogo message mbili tatu kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Magic FM, wa kibati cha Uruguay underscore Magic FM TZ. Huyu hapa anaitwa Mapu Mjeul. Mapu underscore Mjeul, au sio bwana eh? Anasema yeye anatokea Ifakara, anaenjoy kibati cha Uruguay, anaenjoy sana sana sana. Yes. Lakini huyu pia anaitwa yes. Ah, Mandoka. Mandoka, aina noma Mandoka, tuko pamoja sana eh. Mandoka anasema da, wewe anakubali sana, nasikia mangoma, asanteni kwa support. Aina noma I say, tuko pamoja sana. Yes, lakini nikigusa message kama tatu hivi upande wa namba yetu ya kawaida 0734485006. Kuna message kadhaa hivi tazigusa kama mbili tatu. Huyu hapa kwanza anaitwa Kiga Kaua Mbanda, ana Okay. Ehe. Huyu anaitwa anasema 92.9 Magic FM kipindi hewani. Asante sana. Asante sana kibati cha Uruguay. Umetisha sana. Kinamsha dude pande za Mtogole kwa tumbo. Popobawa Yemen uzuri mpaka Tandale kwenyewe mgeni afate nyayo. Noma wewe utaua wewe. Noma sana. Anyway, message ni nyingi na nitazigusa. Sasa nikujuze kitu kimoja. Nikujuze tu kitu kizuri kwamba sasa hivi kwenye hapa studio tuko na kijana wetu. Ehe. Ukijana wetu bana, of course tuko naye hapa. mambo vipi? Poa. Goodi. Safi shau. Zuka wenge marava. Uko poa? Shwari. Aina noma. Ifakara anasemaje? Hawana usemi. Ifakara wazima kabisa. Shwari kabisa. Bana, kama unatamani kujua ni nani, mimi nikujuze tu kwamba huyu hapa ni Kasi Simela. Umenielewa sijui eh? Hii ni mara yako ya pili unakuja hapa eh? Ndio. Kasi Simela, umekuja na jambo gani? Mimi nimekuja na nyimbo mbili mpya kutambulisha. Au sio? Ya kwanza inaitwaje? Ya kwanza Ushamba, pili Bingwa. Ushamba na Bingwa. Twende tukazisikilize Ushamba na Bingwa kutoka kwa Kasi Simela. Ehe. Na baada hapo tutamalizia story mbili tatu, tutaendelea na mambo mengine. Karibu sana. Simela pa. Mr. Denende. Wanaowaza mapenzi ni ushamba tu. Tafuteni ela ya mwenye nyumba na kula tu. Wanaowaza mapenzi ni ushamba tu. Tafuteni ela ya mwenye nyumba na kula tu. Na siku nikipata haraki ni mtafute ex, ni mtoe out. Mamba ma stress, misitaki. Tukikuta na ba, kushika na mashati. Na siku nikipata haraki ni mtafute ex, ni mtoe out. Mamba ma stress, misitaki. Tukikuta na ba, kushika na mashati. Na kwa kwa tapata pesa, mapenzi kwa wenzio. Hii ni kopo jipya. Ukijifanya, unajua kupenda utambuli ya kilio. Hii ni kopo jipya.
Na kwa kwa tapata pesa mapenzi kwa wenzio. Ukijifanya unajua kupenda utakuwa. Ifanye japa. Hey Mr. Ten. Umo, umo. Ana mina lalama. Nishawahi kuwa na dem. Nilimpenda sana. Ila kwa sasa ndo kawa shem. Simela na lalama. Nishawahi kuwa na dem. Nilimpenda sana. Ila kwa sasa ndo kawa shem. Anenda mwambieni. Nilimpenda kwa sana. Kila kiposi kwake kwa shimo nona nazama. Mwambieni na mpa saluti mama. Napija magoti na mwita bingwa. Nenda mwambieni. Nilimpenda kwa sana. Kila kiposi kwake kwa shimo nona nazama. Mwambieni na mpa saluti mama. Napija magoti na mwita bingwa. Inabidi ni msahau, nisipo msahau kasita umyalo. Mama, tele. Naski ya mepanda dao, mabwana zake wenye pesa na mabisho. Simela na nizalau, kwetu umaskini ntampa nini yo. Ndoma na mepanda dao, anamuacha maga na mia na ro. Haro, tia. Tia, hivi niulize ujinga ama ushamba kupenda. Kutwa najiliza liza na konda mwenzangu ananenepa. Hey. Unayempenda kapenda mwingine. Naye mwingine kapenda mwingine. Mapenzi joto joto we mama usipime. Atagui mwembamba we wala mnene. Anenda mwambieni. Nilimpenda kwa sana. Kila kiposi kwake kwa shimo nona nazama. Mwambieni na mpa saluti mama. Napija magoti na mwita bingwa. Nenda mwambieni. Nilimpenda kwa sana. Kila kiposi kwake kwa shimo nona nazama. Mwambieni na mpa saluti mama. Napija magoti na mwita bingwa. Wee, mama. Inabidi ni msahau. Nisipo msahau na mitao mialo. We, twende. Naski ya mepanda dao. We, kasi mabwana simela. Zake wenye pesa na mabisho. Chup, chup, chup. Simela na nizalau. Mama. Kwetu maskini ntampa nini yo. Ndoma na mepanda dao. We. Anani ya chana mina umia na ro. Apo tundi, tundi, tundi mo. Twende zato. Tia, tia. Uwa mama oya. Simela pa. Aya Simela umetisha sana. Simela eh. Kazi zako ni nzuri sana bwana. Asante brother. Kazi zako ni nzuri sana kwa umri wako, kwa uwezo wako, mimi bado naamini kwamba yeah, okay, Jackie. Of course mimi naamini kwamba management yako inajali sana kazi yako na kuna makubwa ambayo tunatarajia. Labda neno lako kwa ajili ya mashabiki zako. Mashabiki mimi naomba wanisupport. Mimi kijana kama kijana muziki ndo naanza. Naomba wanisupport maana kazi zangu zinaonesha uwezo. Au sio eh? Mm. Okay. Pia namshukuru Mr. Tenende. Ndio. Faza Nyatuboi. Ndio.
DJ Azizi, King Sule, Faza Mauji, mdogo Jaki. Okay. Na mama pia. Haya, basi. Ebana mdogo yetu Kasi Simela ndo huyu tumemsikiliza. Ebana hizo ngoma. Ebu YouTube tukumbushe kwa yule ambaye pengine hajajua Kasi Simela anapatikana vipi YouTube channel ya. YouTube Kasi. Kasi. _ Simela. Unaandika Kasi _ Simela ukienda pale ka subscribe kaangalie mangoma, lakini pia ukitaka kuona interview ya Kasi Simela ambayo aliwahi kuja hapa akaifanya, pia unaweza ukaenda kwenye YouTube channel yetu ya Kibati cha Uruguay, kwa maana utaandika Kibati Magic FM utaona jinsi ambavyo Kasi Simela aliua siku aliyokuja hapa, au sio? Bwana karibu sana Asante. Next time karibu tena, au sio? Asante sana. Aina noma.